mtazamaji wa Azam FC TV popote pale ulipo, kama unaangalia runinga yako kwa hivi sasa, karibu sana. Hewani ni Azam FC TV na leo tuko katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Hapa tutakuwa tukiyafanya mazungumzo yetu hapa kuhusiana na klabu ya Azam FC kwa jumla. Tangu ligi ilipomalizika, sasa timu iko mapumziko, baadhi ya wachezaji wakiwa wameenda katika majukumu ya kuitumikia timu ya taifa. Na nitakaye zungumza naye hapa katika uwanja huu wa Chamazi Complex ni Jemedari Saidi, meneja wa kikosi cha timu ya Azam. Kumbuka mwisho wa msimu ndio maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo pale tu msimu ulipoisha na Azam kuwa bingwa, basi pale pale Azam ikaanza maandalizi ya msimu ujao. Sasa nini ambacho tutazungumza? Angalia Azam TV. Lakini kabla ya yote tupate Azam Kola. Kwa niaba ya Isa Sela, mimi ni Saidi Kilumanga. Angalia Azam FC TV. Azam Kola. Baada ya kupata Azam Kola, sasa tuanze mazungumzo yetu, na kama nilivyokuambia hapo awali, niko na meneja wa timu ya Azam FC Jemedari Saidi, tukiwa tuko katika uwanja mzuri kabisa wa Azam Complex hii leo, na mazungumzo yetu tutafanya hapa. Na moja kwa moja labda nikianza kwa meneja, swali langu la kwanza ni kutaka kujua kwamba sasa msimu umekwisha wa ligi kuu Tanzania bara. Pengine kuna taratibu gani ambazo zilifuata ikiwemo safari ya kocha kurejea nyumbani na mambo mengine kuhusiana na ripoti ya kocha tayari imeshawasilishwa? Yeah, ni kweli mwalimu Joseph Mario Somogi amekwisha rejea Cameroon kwa mapumziko, na ripoti alikwisha iwasilisha siku mbili baada ya ligi kuwa imekwisha. Na kwa bahati nzuri viongozi wa Azam FC walikutana, wamefanyia amini, wameijadili, na sasa ipo katika utekelezaji, hatua za kutekeleza yale ambayo yamependekezwa na head of technical, I mean technical bench, ambaye kwetu sisi yeye ndo kila kitu katika mambo ya ufundi. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo wamependekeza, na kwa namna moja au nyingine utekelezaji wake umekwishaanza. Jemedari, katika hiyo ripoti ya kocha ambayo amewasilisha kwa uongozi, hasa kitu gani ambacho alichoweza kuzungumza katika hiyo ripoti? Mapendekezo yake ni yapi ambayo ameyahitaji? Ya, mapendekezo makubwa ambayo tunaweza kudiscuss openly ni yale yanayohusu ufundi, yani inahusu timu yake, namna ambavyo wachezaji wake ambao wanahisi kwamba anawataka kuongeza nguvu katika timu, na wale ambao wamehisi kwamba kwa namna moja au nyingine kwa namna ambavyo yeye timu anataka iwe hawana nafasi ya kuweza kuendelea na club. Amewa mention na ametoa position ambazo anafikiri zikiongezwa zitaongeza ufanisi kwenye timu. Kabla hatujagusia sasa wale ambao amewa mention ambao hawahitaji katika msimu ujao, hizo nafasi ambazo anawahitaji wachezaji ni hasa sehemu gani? Ya, mwalimu Moge amependekeza kwamba kwanza anahitaji goalkeeper experience, ambaye tunaweza kusema goalkeeper imara, anaweza kusaidiana na Mwadini na Aishi kwa sasa, kwa sababu kumbuka kwamba tunakwenda kwenye mashindano ya CAF Champions League, tunaenda kwa mara ya kwanza. Tuna goalkeeper wawili, mmoja mzoefu Mwadini, lakini Aishi ndo anaingia kwenye uimara sasa, uwezi kusema ni mzoefu. Ni kijana wa under 20 kama unavyojua, kwa anakuja kwenye, anapewa majukumu, kwa hiyo uwezi kumpa majukumu mazito moja kwa moja, lazima apatikane mtu experience na akisaidiana na Mwadini, na huyu mdogo anapewa nafasi kidogo kidogo. Kwa hiyo kwa uzoefu wake mwalimu Mogi, kumbuka kwamba ameshacheza CAF Champions League na hatua ya final, I mean robo final ambayo ni makundi msimu uliopita tu, lakini pia
amewahi kuwa bingwa wa CAF Confederations. Kwa hiyo katika eneo hili yeye ni mzoefu. Amemtaka goalkeeper. Lakini amemtaka central defender pia. Experienced central defender ambaye anaweza kusaidiana na David Mwantika, Said Morali na Agile Morris. Kwenye kiungo ametaka wapatikane viungo wawili mahiri. Mmoja mkabaji na mwingine mshambuliaji. Lakini katika eneo hili pamoja na umahiri wao anasema ukimpata mtu ambaye ana uzoefu pia itakuwa ni added advantage. Kwa hiyo tupate viungo competent wawili, mmoja mshambuliaji, mmoja mkabaji, lakini pia wakiwa na uzoefu itasaidia zaidi. Lakini nataka permanent winger, natural wingers wawili, mmoja wa kulia na mmoja wa kushoto. Na tuseme tu kwamba watendaji wameanza kuyafanyia kazi maeneo haya ili kupata wachezaji hawa sita ambao anawataka. Hayuko specific kwamba ni aidha watoke nje au watoke ndani. Anataka watu competent. Ukihisi kwamba ukimtoa Malawi, Zimbabwe, Kameruni, Uganda, Burundi anaweza kukusaidia, au kama unahisi atatoka Simba, Yanga, Mgambo, JKT, Oljoro, Ashanti, lakini ni yule ambaye anamfikiria yeye atafiti kwenye eneo na sisi tukakubaliana, basi ni watu wao sita. Katika hiyo ripoti kwa msimu uliopita 2013-2014, pengine uongozi umeridhishwa na utendaji wa kocha kwa ujumla? Ya, tutamke wazi kwamba uongozi wa Azam FC kwanza ulimshukuru sana mwalimu Joseph Mario Somogi kwa kuifikisha timu hapo alipoifikisha, na umeridhika kwa kiasi kikubwa, japo tulikuwa na malengo mawili, moja hatukufanikiwa, lakini kile kitendo cha kufanikiwa kutimiza lengo moja kwa 100% na kuibuka mabingwa wa Tanzania bara, uongozi wa Azam FC umeridhishwa sana na hatua hiyo iliyofikia, na tumemshukuru mwalimu Momogi kwa mchango wake. Lakini pia tunafahamu fika kwamba hatua hiyo haikufika tu, ilifika kwa mwalimu aliondoka, mwalimu Stuart John Hall, ambaye alitengeneza msingi wa hapa tulipofikia. Yeye ndo alitengeneza msingi, na mwalimu Momogi alikuta alipochukua pale raundi ya pili akapeleka timu hadi kuwa mabingwa, kwa sababu mwalimu Stuart naye alimaliza ligi raundi ya kwanza kufungwa. Mwalimu Momogi alipofika naye akaendeleza kile kitu kizuri kilichoachwa na Stuart John Hall, na yeye tukafikia naye mwisho, hatimaye tumeibuka mabingwa na kutimiza lengo letu moja kati ya mawili, ambao moja lilifeli la kufika at least robo finali ya CAF Confederations. Okay, sasa katika wale wachezaji ambao amependekeza pengine kwa nafasi zao waweze kuachwa, ni kina nani? Kwa masikitiko makubwa sana, imetubidi kwa sababu ni weledi na sisi tunaishi katika professionalism, na siku zote sisi tumekuwa tu waumini wakubwa tukihubiri swala hili la kwamba teams zinatakiwa ziishi kwa kuamini weledi wa watendaji wake. Mwalimu Momogi ametutajia watu takriban 7 hivi ambao anaona kwamba kwa sasa imefikia wakati labda wawe nafasi zao zichukuliwe na watu wengine ili kuleta changamoto mpya katika timu, na katika hatua tunayokwenda imekuwa kubwa sana. Na sisi kwa masikitiko, lakini tukiamini kwamba ni katika kutekeleza amini kuitengeneza timu yetu, tumekubaliana na mambo yale yote ambayo wamesema na majina hayo. Na kwa uzuri sana ni kwamba wachezaji karibia wote ambao mwalimu Momogi amependekeza waachwe wamemaliza mikataba. Kuna Ibrahim Mwaipopo ambaye mkataba wake umefika mwisho mwezi wa 5, unafika mwisho mwezi wa 5 tarehe 18. Jabir Azizi mkataba wake unafika mwishoni mwa mwezi wa 5. Omar Mtaki mwishoni mwa mwezi wa 5 pia naye anamaliza mkataba, ambaye alikuwa kwa mkopo kule Ruvu JKT. Malika Ndeule mkataba wake umefika mwisho kwenye msimu huu, mwezi wa 5 ukifika anamaliza. Kone Ismail Mohamed ndo pekee ambaye mkataba wake unafika mwisho mwezi wa 11. Lakini kwa mapendekezo ya mwalimu anahisi kwamba hakutakuwa na mchango wote kutoka kwake kwa sasa, isipokuwa patikane mtu ambaye anaweza akaleta changamoto nyingine. Na kumbuka tayari tuna Ismaila Diara kutoka Mali ambaye tumeshamsajili.
lakini kuna Samia Haji Nuhu bado ana contract na club, lakini anahitajika kukaa nje zaidi ya miezi 6 baada ya kufanya operation ya 3 ya ACL. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe alienda kwa viongozi akaomba kwamba kama inawezekana kwa sasa wakati anaendelea na majeraha ya goti atafutiwe kazi nyingine ya kufanya, kwa hiyo na yeye pia hata kuwepo msimu ujao. Kuna mtu anaitwa Lakson Jonathan Kakolake amekuwa na klabu kwa muda mrefu tangu timu inacheza katika hatua za chini kabisa, inaundwa katika hatua za mwanzo kabisa ambapo kiwanda na kiwanda vilikuwa vinashindana kutafuta timu. Yeye pia hata kuwemo, lakini kama ilivyokuwa aje ambaye anatafutiwa kazi nyingine ya kufanya, Lakson naye amepatiwa kazi nyingine ya kufanya. Kwa hiyo sasa hivi Lakson atakuwa sehemu ya technical staff wa academy. Kuanzia hapo manake atapelekwa kwenye course ya mwanzo preliminary ambayo Tafuka itaandaa, tutamuintroduce huko na courses zitakazofuata kutoka preliminary na kuja intermediate na kuja advance na kuendelea. Ili mradi sasa, unajua huu ni mfumo ambao leo unaweza kumuona Ryan Giggs ni kocha Manchester United. Amekuwa akijifunza. Tofauti ni kwamba Giggs alikuwa akijifunza huko akicheza na sisi tunamfundisha Lakson baada ya kuwa tunamtoa kwenye mpira, lakini yumo ni sehemu ya timu, kwa hiyo ataendelea kujifunza. Tutamabsorb katika timu ya vijana. Tutaendelea. You never know. Mwisho wa siku za kukuta Lakson ndio kocha wa timu ya kubwa. Okay, kwa hiyo ni wawili ambao sasa katika ile list ambayo walimu wamesema waachwe, wawili ndio wataweza kupatiwa kazi katika klabu ya kazi zingine. Na kwa bahati nzuri sana wachezaji hao wote nilokutajia hawa wana taarifa rasmi kutoka kwa klabu, na tumefanya hivi, tunajua katika usajili siku zote TFF wanasema wanatoa muda kwanza wa vilabu kusema nani wanamwacha, alafu wanatoa muda wa kusajili. Lakini sisi kwa uelewa kwamba unajua hili ni swala la maisha, linagusa mtu, ni swala la kazi yako, tumeamua kuongea nao mapema mara tu baada ya ligi kuisha, tulivyoipata ripoti ya mwalimu na watu ambao wamependekezwa, tukakaa nao tukawaeleza. Kwa hiyo kila mtu sasa ana taarifa rasmi ya club. Unajua haya ni maisha, natakiwa mtu ajipange. Kwa hiyo kuanzia hapo mtu sasa anaanza kuanza kufikiria mikakati yake mingine yoyote, lakini wenetu tuko nao kwa hali na mali katika namna yoyote nyingine, lakini kwenye timu kwa sasa kwa mapendekezo ya mwalimu au ndo watu ambao wanapendekeza. Umemzungumzia hapo Diala kutoka Mali. Anacheza nafasi gani? Ya Ismail Diala kutoka Mali ni mshambuliaji. Kwa maana hiyo amekuja kuongeza nguvu pale mbele kwa John Raphael Boko, Kipre Cheche, Gaudens Mwikimba. Kwa tukiwa na Diala, na ndo maana mwalimu yeye katika mapendekezo yake unaweza kuona amegusa goalkeeper, amegusa central defender, amegusa midfield, amegusa na wings, lakini hajagusa strikers kwa sababu Diara alikuja akafanya majaribio hapa Chamazi tulipo mimi na wewe tunapozungumza, akamuona akapata nafasi ya kumwasesi vizuri, then akaidhinisha akasema huyu anaweza kuwa na mchango kwenye timu, na ndio maana akugusa kwamba anamhitaji striker yote, kwa sababu nadhani anahisi kwamba Boko na Kiprecheche na Mwikimba wakimpata na Diara bado tunaweza tukapiga hatua na kufikia malengo ya kucheza katika makundi ya CAF. Azam Cola. Okay, labda sasa meneja, katika mtazamo wa kawaida hasa katika kutafuta wachezaji, naangalia wapi hasa? Klabu inaangalia wapi? Nje ama ndani kwa mahitaji ya mwalimu ambayo ameyahitaji? Ya kutokana na mahitaji ya mwalimu ambao amekusha tuwasilishia, sasa ni jukumu letu sisi kuangalia. Sisi hatujali anatoka ndani au anatoka nje. Isipokuwa tunachojali ni kwamba viwango, vigezo vile ambavyo mwalimu ameviweka na sisi kama club tumeviweka. Unajua Azam timu bingwa, kwa hiyo kuna aina ya wachezaji ambao wanastahili
kwa hatua tuliofikia na mashindano tutakokwenda kucheza. Na ukizingatia hapa nimekuambia katika nafasi zote ambazo mwalimu amezipendekeza zote nataka wachezaji utakaowapata wawe competent na experienced. Kwa hiyo angalia hivyo vitu kwanza. Mtu awe mshindani lakini pia awe na uzoefu. Kwa hiyo sasa sisi ndio tutajua mshindani ni yupi, anatoka nje, anatoka ndani, lakini je, uzoefu anao kwa kiasi gani? Tutampata wapi huyo mzoefu au mshindani? Kwa hiyo tuko tunaangalia ndani na nje nje. Katika msimu uliopita Azam ilishaanza kutumia wachezaji hasa vijana ikitumia kutoka katika akademi yake. Vipi msimu ujao na wale ambao walipandishwa, je wataendelea kuwepo? Mwalimu amesema katika kikosi cha kwanza. Ya, kwa bahati nzuri sana mwalimu amependekeza watu wote waliokuwa wamepanda, wachezaji sita wale walikuwa wanacheza wakichezea kama wa vijana, anawahitaji katika timu ya kubwa permanent. Kwa hiyo sasa jukumu letu kuona namna gani ambavyo tunaweza tukawatoa huku na kuwapeleka upande wa pili, kwa sababu unajua kuna usajili wa timu ya vijana na timu ya wakubwa. Sasa pia tunakaa vile tusijiweke katika matatizo, ukasajili wachezaji hao wote ukawapandisha then ukaziba nafasi ya kuwa na wachezaji wengine. Kwa hiyo anaweza akasajiliwa kama kijana akacheza timu ya wakubwa kama ambacho alikuwa anafanya, lakini stahiki majukumu yake yote ni ya timu ya wakubwa, kwa sababu mwalimu amewataka hawa kama sehemu ya timu ya wakubwa. Kwa hiyo kwetu sisi hawa ni timu ya wakubwa, lakini je, mahitaji ya timu kwa sasa yakoje? Anahitajika awe sehemu ya timu ya wakubwa akitokea vijana, au aje timu ya wakubwa permanent? Sasa hiyo iko kwetu sisi management, tunaamua cha kufanya nini kwa manufaa ya timu, lakini mwalimu amependekeza hawa wote ni sehemu ya timu ya wakubwa. Jumla wachezaji wangapi anawahitaji? Ya, minimum ametuambia ni wachezaji 30. Amekuwa straightforward katika hili kwamba wachezaji anaowataka yeye ni 30, na kwa namna ambavyo wachezaji waliobaki na wanaoondoka na idadi ambayo inatakiwa iwe, wanafanya complete wachezaji 30. Kwa hiyo hatuna shaka katika hilo, jukumu letu tu sasa kutafuta ili kumfanikishia mwalimu katika kile ambacho amekiomba au amekihitaji katika ripoti yake. Ifika hatua tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka huu 2014 timu itakapokuwa inarudi saa 2 kamili hapa Chamazi Jumatatu asubuhi, yatakuwa mazoezi yanaanza na mwalimu nafikiri atakuwa kashafika panapo hai inshallah. Kwa hiyo kila kitu upande wetu kiwe kimetimia ili yeye akija kuanza kazi asipate sehemu ya kusema hichi sikupewa, huyu hakufika, huyu nilimtaka kupatikana. Tunataka kuhakikisha wale wote waliowataka wapo, kila kitu alichokitaka kimepatikana, na hata kama amependekeza pre-season iwe wapi, tumhakikishia aende kwenye pre-season, then tukapoanza msimu tusiwe na sababu. Asiwe na sababu yeye, tusiwe na sababu sisi. Isipokuwa ni malengo tu kufikiwa, na kama hatukufika kwenye malengo, then sasa sisi tutakuwa na sababu ya kumuuliza kwa nini. Katika ripoti yake ameuzungumzaje msimu ambao umeisha? Amesema ulikuwa competent, na kwa sababu ni mara yake ya kwanza yeye kuongoza timu katika ligi ya Tanzania, ameona ushindani mkubwa sana, amefurahi namna timu zilivyotoa changamoto. Ameisifu Mbeya City, Yanga Africa, Simba, Mtibwa na timu zingine nyingi tu kwa namna ya pekee kabisa, lakini amesema ulikuwa ni msimu mzuri, msimu ambao ukuachi ukajitangaza bingwa ukiwa na mechi 7-8, ukiwa na mechi 3 mbele. Amependa ile namna ya ushindani ulivyokwenda mpaka tunakwenda kuchukua ubingwa Mbeya. Inaonekana ni kocha ambaye ana historia, kwa sababu kila anapopita anatoa makombe. Hata kule alipotoka si alishaipa timu ubingwa? Ya, alichukua kikombe kule kwa mara nyingi, lakini alifika baada ya kuwa timu ilikuwa haijachukua kikombe kwa muda mrefu, then akachukua kikombe sasa ikawa kama vile amejimilikisha, na tunasikia hata mara hii ya mwisho pia wamechukua kikombe, kwa sababu timu aliacha kati, lakini aliacha katika msingi mzuri na hatimaye wamechukua kikombe. Kwa hiyo sisi kabla hatuja muemploy kwenye klabu yetu tulichunguza, kwa sababu tulikuwa na kazi ya kuchunguza nani anaweza aka fulfill mahitaji yetu. Tukafika kwenye CV yake, tukajiridhisha, tukatuma watu wakaenda Brazzaville, wakamchunguza, wakaona baadhi ya mechi, wakaridhika. Na kama mfuatiliaji wa mpira wa Afrika ulikuwa unaona AS Leopards ambayo ilikuwa kundi moja na Orlando Pirates, katika mechi mbili ambazo alicheza na Pirates zote zilikuwa ya kwanza suluhu na ya pili pia ilikuwa sare ya moja moja. Kwa ukiangalia namna timu ilivyokuwa inacheza, unaona na mahitaji ya timu yako wewe unataka kwenda kule ambako wao wako, unasema kwamba ukimpata mtaalamu ambaye anafundisha timu moja kati ya hizo mbili, awe Roger Desa ambaye alikuwa anaifundisha Pirates au Joseph Omog, yeyote unaweza ukamchukua akasema akaitoa timu yako kuipeleka pale ambapo unafikiria. Kwa hiyo sisi tukaangukia kwa Omog, ambaye kwa bahati mbaya sana Roger Desa baadaye aliresign kule Pirates, lakini sisi tuko tayari tuna Omog na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kile tulichokifikiria
ametuonyesha kwamba kinawezekana, tumepoa mabingwa. Watu wengi wamekuwa kiuliza katika page yetu ya Facebook ya Azam FC. Naona kama wamekuwa na mashaka juu ya ushiriki wa Azam wengi, kwamba itakuwaje mengine, jinsi maswali wanavyouliza usajili. Nadhani muhakikishie kwamba mambo yatakuwaje. Ya, mimi naweza kusema kwamba kwanza hakuna sababu ya kuwa na mashaka. Watu waamini kama ambavyo wameendelea kufanya hivyo, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu yetu iko organized na watendaji wake wanajua nini wanachokifanya. Kama hivi ambavyo mwalimu ametoa ripoti, ishajadiliwa mahitaji ya mwalimu katika ile ripoti na sehemu ambazo ametaka timu ifanye usajili. Watu wako kazini sasa. Unaweza ukakuta si na tunakuthibitishia kwamba tutakapokuwa tumeingia kambini tarehe 16 mwezi wa 6, mahitaji yote yaliyopo kwenye ripoti yatakuwa yamekamilika. Na tunawaambia watazamaji, washabiki na wapenzi wetu kwamba mahitaji ya mwalimu ndo kama hayo, maeneo hayo aliyosema, lakini pia aliwapendekeza waondoke ndo hao. Sasa kazi yetu sisi ni kufulfill yale ambayo mwalimu ameyaweka kwenye ripoti, na tunafanya, na mpaka sasa hivi tushafikia sehemu nzuri kuziba nafasi ambazo watu wamekuwa wametakiwa kuondoka. Kwa hiyo lakini pia maandalizi ya msimu ujao, unaweza kuona tunaanza mapema, kambi itakuwa mapema, na mwalimu mahitaji yake ya kambi ataiweka wapi? Manake obviously lazima tutakuja, tutakufanya mazoezi wiki moja, mbili au tatu, then tutaenda kwenye maandalizi ya msimu pre-season sehemu nyingine. Hilo aliko halina wasiwasi. Tumekuwa tumepata mialiko mingi, tuna mialiko mingi kutoka sehemu mbalimbali duniani kama mabingwa wa nchi. Sehemu nyingi zinataka tukafanye pre-season huko. Unakumbuka mwaka jana tulikuwa South Africa, bado tuna nafasi ya kwenda South Africa, tuna nafasi ya kwenda sehemu yoyote, Marekani, Hispania, sehemu yoyote. Tuna mialiko sehemu nyingi, hatuwezi kuzitaja sehemu zote, najua itakuwa kama vile tunajisifu, lakini hatujisifu. Tunachosema tumekuwa tukipata mialiko kutoka sehemu mbalimbali duniani, na hii ni kitu cha kawaida. Inawezekana klabu bingwa yoyote ingekuwa inapata mialiko ya namna hiyo, lakini sisi tunaipata ile mialiko, tunaifanyia kazi, then tutakuja tuseme katika mialiko hiyo 5, 6, 10, 20 tumefurahishwa na mmoja, tumekubaliana na terms zake, tunakwenda sehemu fulani kufanya maandalizi. Kwa washabiki, wapenzi wa Azam FC, wasiwe na wasiwasi, watuamini, na tunawahakikishia kwamba maandalizi ya msimu huu yatakuwa mazuri kama yalivyofanyika msimu uliopita. Wakumbuke msimu uliopita tulianza maandalizi tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka jana, then tarehe 3 hivi mwezi wa 8 tukaenda South Africa. Mwaka huu tutaanza maandalizi panapo majali wa tarehe 16 mwezi wa 6, kwa tutaanza nyuma ya wiki moja, then baada ya hapo tutawaambia tutakwenda wapi. Kwa hiyo hakuna shida, maandalizi yanakwenda kama ambavyo sisi tumepanga yawe, na inshallah tutafanikiwa kama ambavyo tumefanikiwa msimu huu. Mtazamaji wa Azam FC TV, hayo ni maelezo ya meneja wa timu ya Azam FC, kama ulivyoweza kumsikia kuzuri kabisa akitoa ufafanuzi juu ya kikosi cha timu ya Azam ambao ndio mabingwa wa 2013 2014, wapya mabingwa wake ambao wameweka historia. Historia ziko nyingi sana katika klabu ya Azam, kwa hiyo ni mambo mazuri tu. Na sasa hebu tuangalie, na huyu ni mratibu wa klabu ya Azam, Patrick Kagemele, ambaye anazungumzia juu ya mikakati ambayo ilianza na kuipa ushindi timu ya Azam, lakini pia mbele utaona akizungumzia akitoa shukrani zake kwa mashabiki ambao wamekuwa kiunga mkono kuhusiana na kikosi cha timu ya Azam tangu mwanzo wa ligi mpaka ilipoweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ninachoweza kusema ni kwamba ubingwa huu si matokeo ya msimu mmoja, ni matokeo ya maandalizi ambayo yameanza muda mrefu sana tangu timu inapanda daraja, kwa sababu kama unavyojua klabu ya Azam mwaka huu imetoa ubingwa, lakini simu iliyopita ilimaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo katika kipindi chote hiki makocha, viongozi, kila mtu kwa upande wake, wachezaji wenyewe wamekuwa wakijaribu kuboresha kikosi, wachezaji wanaboresha viwango vyao, makocha wanajaribu kunoa timu, tunajaribu kutafuta makocha mbalimbali. Tulikuwa na Stewart, tukamleta Boris katikati katika kujaribu kuboresha timu, baadaye Stewart akarudi na akafanya kazi nzuri kwa sababu alimaliza raundi ya kwanza bila kufungwa,
na baadaye anakuja Mr. Omogu na mpaka tunapata ubingwa. Kwa hivyo si jambo ambalo unaweza wakadhani kwamba ni la msimu mmoja tumetengeneza kikosi na kuweza kutoa ubingwa. Ni jambo ambalo limechukua muda tangu kikosi cha Azam FC kinapanda daraja na mpaka hivi sasa. Kwa hivyo tunaweza tukasema ni credit kwa kila mtu ambaye ameshiriki katika klabu ya Azam FC, kuanzia wale ambao walikuwepo na sisi ambao tuko hivi sasa. Si ubingwa kwetu sisi ambao tuko hivi sasa, ni wa wote wale ambao walikuwepo, kwa sababu walitengeneza njia, walifanya kazi ambayo kwa sasa ndio ambao matunda yake yanaanza kuonekana. Sisi hatuzungumzi mambo ambayo yanazungumzwa na watu wengine. Kwa sababu kwenye mpira kuna mind game, kuna mambo mengi ambayo yanaweza kaya yanafanyika ama kwa nia ya kukutoa kwenye mchezo au kwa nia ya kujaribu kukudiscourage. Kwa hiyo sisi mara nyingi huwa hatushughuliki na mambo ambayo yanazungumzwa nje. Sisi tunashughulika na mambo ambayo yanafanyika ndani ya uwanja, na ndani ya uwanja kama ulivyoona tumekuwa tukifanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba tunashinda mechi zetu, na tumekuwa tukishinda mechi zetu hii halali kama ambavyo umeona leo tumeweza kumaliza msimu mzima bila kupoteza mechi hata moja. Na tunatakiwa tuwashukuru wachezaji wetu wote kwa pamoja wote na benchi la ufundi lote, kuanzia lile ambalo linaongozwa na Stewart Bakira Boli inaongozwa na Mr. Joseph Mario Zomog, kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Na kwa kweli ni kazi nzuri na kubwa sana. Nadhani katika ligi ya Tanzania haijawahi kutokea timu ikatoa ubingwa pasi na kufungwa kwa ligi ambayo ina mechi zaidi ya mechi 26. Simba waliwahi kufanya katika kipindi hicho, kulikuwa na timu 12 kwenye ligi. Kwa hiyo walikuwa na mechi 22 kwa msimu, walimaliza bila kufungwa. Lakini Azam tumekwenda mechi 26 bila kupoteza. Kwa kweli ni achievement kubwa sana kwa klabu yetu. Tunawapa pongezi sana wachezaji kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Tunajua haya mambo kwamba yanakuja polepole, yanahitaji patient, yanahitaji kuendelea kushinda mechi zako. Zamani wakati tunaanza tulikuwa tuna mashabiki, unapata upinzani na nini, lakini tulikuwa tunajua ni jambo la muda tu. Mara nyingi washabiki wanapenda kitu kizuri, na wakati huo sisi kwa sababu timu yetu tulikuwa tunaijenga polepole, tulikuwa tujengi timu ambayo tunataka tuanze kuingia kwenye ligi na kushinda moja kwa moja taratibu. Kwa taratibu tulikuwa tunajengea mashabiki, watu wanaona timu ambayo kitu ambacho kinafanya uwanjani, wanaona investment ambayo inafanyika nje ya uwanja, wanaona jinsi wachezaji wanaocheza mpira ambao unakuwa ni wa kuvutia. Kwa taratibu walikuwa wakivutiwa na Azam FC, polepole walikuwa wakivutiwa na Azam FC. Na msimu uliopita kwa record tulizo nazo ni kwamba tuliweza kuuza jezi kwa mashabiki zaidi ya 10,000. Kwa hiyo inaonyesha kwamba idadi ya watu ambao walikuwa wameweza kutoa pesa zao kununua jezi hazinui bila kuipenda timu walikuwa ni wengi. Na msimu huu tuna jezi mpya, ili tunavyozungumza tangu tumefungua yale magudulia ya jezi ni queue. Yaani watu ambao wanahitaji jezi ni wengi kuliko, na hata uwanjani sasa hivi kama ulivyoona leo watu wamekuja wanalipa viingilio kuja kuangalia mechi, kuja kuifurahia timu yao. Kote ambako tumekuwa tukenda tunashangiliwa, tunapata support kubwa sana kwenye mitandao. Watu wanakuja viwanjani, wachezaji wetu kote wanakwenda wanapata hamasa kubwa sana kutoka kwa mashabiki. Vikundi vya ushangiliaji vimekuwa vikijiregister kila siku, kila kukicha vinakuja vinataka kuwa sehemu ya mashabiki wa Azam. Watu wanakwenda wanafanya vitu kama kazi kama hizi, nafikiri wanatumia pesa zao kutengeneza bango kama hili. Hawa ni mashabiki ambao wao wanaamua kukaa wakatafanya mambo yao kwa ajili ya timu yao. Kwa tunachoweza kuahidi ni kwamba sisi tutaendelea kuwa top. Hivi sasa tumetoa ubingwa, lakini lengo letu ni kuendelea kubakia mabingwa wakati wote. Kwa hiyo hivi sasa tunaingia kwenye usajili, tunafanya usajili wa nguvu, tunaendelea kuboresha kikosi cha academy ili tuendelee kupata wachezaji wazuri kama mlivyoona akina Aishi, akina Gadiel, akina Ibidi ambao ni zao la academy yetu. Wanakuja wanafanya kazi. Tutaendelea kujenga kikosi chetu cha academy na tutaendelea kusajili wachezaji walio bora. Lengo ni kuhakikisha kwamba tutengeneze kikosi kizuri na kikosi ambacho kitakuwa cha ushindani. Msimu unaokuja tunataka tuendelee kuwa mabingwa, lakini tuendelee kufanya vizuri katika ngazi ya Afrika. Na lengo la Azam ni kuleta ubingwa wa Afrika. Tulikuwa na lengo kutoa ubingwa wa Tanzania. Watu walikuwa nafikiri haitawezekana, leo imewezekana. Kwa hiyo lengo la kutoa ubingwa wa Afrika iko siku inshallah itawezekana. Natakiwa tuwe na passion. Yeah.
wa Azam FC TV baada ya kumuona mratibu huyo Patrick Kahemele akizungumza kuhusiana na mustakabali. Hiyo ndio ilikuwa mikakati tangu timu ilipoanza mpaka imeenda kuchukua ubingwa 2013-2014. Sasa narejea tena kwa Jemedari Saidi tukihitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo katika uwanja huu wa Azam Complex. Jemedari, neno lako la mwisho kwa mashabiki, nini ambacho unaweza kuambia sasa kuhusiana na kikosi cha timu ya Azam ambacho sasa kwa sasa kiko katika mapumziko kitarejea mwezi wa sita? Yeah, mimi naweza kuambia ni kwamba mashabiki wetu wawavumilivu, wawe na subira kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko pamoja na kila mwenye kusubiri, na wasiwe na haraka kwa sababu kuna mambo mazuri sana yanakuja. Zaidi ya hili la ubingwa, kuna mambo mazuri sana yanakuja. Yamekuwa yakisema mengi huko nyuma kuhusu Azam FC. Wapo waliosema kwamba haitadumu, wakatoa mifano mingi tu, watu walitoa mfano wa Kajumulo, watu walitoa mfano wa Moro United, ambazo kimsingi kama ulikuwa na akili sawa sawa usingeweza kuifananisha na Azam kwa sababu facilities ambazo Azam wanazo hazikuwepo Moro United, hazikuwepo Kajumulo. Zilikuwa ni team tu, group la watu ambalo at any time linaweza likatawanyika. Kwa facilities zilizopo kama hapa sehemu tulipo, wewe unapajua vizuri hapa Chamazi, na namna ambavyo wenye team wako committed na hii team na kuhusu mpira wamewekeza 100%. Kwa hiyo kusema timu itakufa kesho kirahisi tu inakuwa ngumu. Lakini ili tu kuwathibitishia wale ambao walikuwa wanatoa criticism zisizokuwa na maana yoyote, ni kwamba kuna mambo mengi yanakuja zaidi ya ubingwa. Walisema Azam haiwezi kuchukua ubingwa, ubingwa tumechukua, lakini sasa tunaweka malengo mengine katika CAF Champions League. Kuna teams zimekwisha weka history, Simba, Yanga zimeweka history katika CAF Champions League, na ni bora, unajua unapokuwa kwenye ligi una timu ambazo unaziangalia kama vioo na kuna hatua zimepiga. Kusingekuwa na Simba na Yanga, labda sisi ingetukua imetupunguzia challenge, kwa sababu tunaona ile challenge kwa tunataka kufika pale ulipofika au kufika zaidi ya pale ulipofika, unaona. Kwa hiyo sasa sisi tunajua kwamba wao, Yanga walikuwa kwanza kucheza robo finali mwaka 98, then wakaja Simba mwaka 2003 wakacheza na wao. Sasa sisi tunataka tufike sasa pale robo finali ambapo wao wamecheza mara yetu ya kwanza kucheza CAF Champions League ndio mwaka huu, na ili uwe timu kubwa unatakiwa uwe bingwa katika nchi yako, unakutana na timu kubwa kubwa za Afrika. Mabingwa wa Afrika unakutana nao na unacheza ligi ya mabingwa wa Afrika. Sisi ndo ambako tuko, na kwa sababu tunaenda kuonja utamu, sidhani kama tutatoka kwa wakati mfupi hapo. Ndio maana nasema washabiki wetu wawe na subira, kuna mambo mazuri yanakuja, na lengo letu ikiwezekana Mwenyezi Mungu inshallah, basi msimu huu wa kwanza tufike rekodi ya Simba na Yanga kucheza CAF Champions League quarter final kwenye makundi. Baada ya hapo sasa tunaweza tukafikiria kitu kingine. Tunasema leo hivi tunaposema, na wapo wanaofikiri kama ni ndoto, kama ambavyo tulikuwa tunasema tutakuwa mabingwa, bado watu wakadhani kama ni ndoto, Azam hawezi kuwa bingwa. Leo tunasema kwamba lengo letu ni kucheza CAF Champions League quarter final, na wapo watakaosema hatuwezi. Siku tutakaposema tutakuwa mabingwa Afrika, bado watu watasema hatuwezi. Lakini nawaambia washabiki wetu kwamba wawe na subira, Mwenyezi Mungu pamoja na wenye kusubiri. Sisi tulisubiri sana kuwa mabingwa na hatimaye tumekuwa. Kwa hiyo wasubiri, mambo mazuri yanakuja, wasiwe na wasiwasi. Mtu akisema pembeni wasimjali sana, waangalie timu yao inasemaje. Sisi kama viongozi wao tunawaambia timu iko imara, tutafanya usajili kutokana na matakwa ya mwalimu na timu itakuwepo imara. Tunajua tumefanikiwa msimu huu, tumecheza bila kufungwa. Tunataka kulinda mafanikio haya msimu ujao, na tabu ni kulinda mafanikio. Kwa tutajitahidi tulinde mafanikio, lakini then tufike hatua nzuri ya CAF Champions League, na hatua ya kwanza kabisa basi tunaona kwa uchache tufike robo finali. Okay, mtazamaji wa Azam FC, alikuwa ni Jemedari Saidi huyo ambaye ndio tunahitimisha kwa siku ya leo kutoka hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kama una swali, una maoni, una pongezi, unaweza ukatuangalia tu kwenye page yetu ya Facebook, andika Azam FC. Basi kama si mwanachama, like hiyo page, utaweza kuwa mwanachama na utaweza kutoa maoni yako, ama una swali lolote ambalo unataka kuuliza, ama una ushauri, ama una pongezi zote ambazo unataka kuzitoa kwa klabu yetu ya Azam. Hatuna cha ziada kutoka hapa katika uwanja huu wa Chamazi Complex Azam. Mimi naitwa Saidi Kilumanga, mpaka wiki ijayo tena. Bye bye. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.
Azam Cola.